Simba wamechelewa kufika eneo la tukio. Wamefika jana, mechi ni kesho. Kuna athari yote iliyopo hapa? Hapana. Nafikiri ni msimu uliopita pia. I think kuna mechi ambayo Simba litua leo na mechi kesho. Nafikiri umeongelea hayo mazingira. Umeelewa? Yes, umeongelea hayo mazingira. Ndio kile ambacho nilikwambia kwamba football ya Afrika ukiwa ugenini unakuwa ugenini kweli. Umeelewa? So Simba kwa stage ambayo imefika ni timu ambayo ina uzoefu kwa sababu football ya Afrika ina mechi ndani na nje ya uwanja. Umeelewa? Nje ya uwanja kuna mechi yake, ndani ya uwanja kuna mechi yake. Yes. So Simba haijafika hapa ilikofika kuwa mkubwa Afrika kwa sababu tu yakuwa vizuri ndani ya kiwanja. Kwa vizuri pia nje ya uwanja. Umeelewa? Yes, yale maisha ambayo giant wa football ya Afrika wanaishi nje ya kiwanja. Simba na mwenyewe ameya master. Umeelewa? So anaweza kaona kwa hawa Horoya walivyo hawa. Unajua kwa group la Simba pia lilivyo. Kwa sababu Raja anaweza kapata nafasi kubwa sana pengine ya kuongoza. So inaweza ikawa between Simba na Horoya kwenye kugombania nafasi moja. Ndio. Umeelewa? So ni mechi ambayo Simba anaona hii ni mechi itakuwa very tricky. Umeona? Kwa hiyo hataki ku compromise chochote kwamba akajiweka kwenye mazingira ambayo anaweza akahujumiwa. Akapoteza mechi. Hii nje ya uwanja. Nje ya uwanja. Yeah, so wanafika, wana train leo. Umeelewa? Train leo kesho mechi, baada ya mechi wanageuza nyumbani. Yeah. Kuna namna yote Simba itaathirika kumkosa Saido? Saido kusema kweli ameleta kitu kikubwa. Ameleta jambo kubwa kwa sababu hata ukisikiliza wachezaji wana namna ambavyo wanamuongelea, ni mchezaji ambaye ana profile kubwa. Ameleta kila kitu kwenye kikosi cha Simba. So kusema kweli watamkosa mtu. So watamkosa mtu wa maana kwenye huo mchezo, lakini Simba ni timu kubwa. Simba ni timu kubwa. So sitegemei kwamba eti watafungwa alafu excuse ikawa ni kumkosa Saido. Umeelewa? Timu kubwa imesajili wachezaji wakubwa, ingawa kila mchezaji ana uwezo wake na sifa yake. Lakini bado hapo nategemea kuna watu ambao wanapaswa ku step up. Yes, ku step up kuingia kwenye eneo la Saido, na bado Simba ifanye vizuri kwenye huu mchezo. Lakini kwa maana Simba kupoteza kitu, Saido ni kitu kikubwa sana Simba amepoteza. Mzee wa Jambia, kuna Mgunda anasema boli itembee, ndo mfumo wake yeye anauita hivyo. Kuna Robertinho anasema kwamba direct football. Halafu kuna Sambaro Keto, yani Mgunda plus Robertinho, ipi ikatumike kesho kwenye mechi ya kesho dhidi ya Horo? Robertinho ni ipi? Anasema direct football. Robertinho ni Brazil, sio? Brazil make wao ni Samba. Sio? Nafikiri Samba itatumika. Itumika Samba. Nafikiri Samba itatumika kwa sababu mwisho wa siku mawazo yanayotumika kwenye timu ni mawazo ya head coach. Na coach ni from Brazil. Kwa hiyo nategemea Samba. Samba itatumika. Itembee kesho. Samba itatumika. Na of course Samba ikitumika maana boli itatembea. Mzee Jambia, Raja dhidi ya Simba dhidi ya Raja na Yanga dhidi ya TP Mazembe, ipi itakuwa mechi kubwa? Zote zitakuwa mechi kubwa. Mechi kubwa sana. Na can't wait. Yeah, Mazembe. Mazembe, unajua Mazembe 5 times champions wa Champions League. Of course kaenda kwenye kombe la shirikisho. Lakini bado Mazembe still ni Mazembe. Unaelewa? Na unajua Yanga hawajai kumfunga Mazembe. Usimuelewa? Yes, kwa hiyo ni mechi ambayo atapenda kulipa kisasi. Bado nategemea itakuwa ni mechi kubwa. Simba na Raja. We all know show za mnyama kwa Mkapa. Raja atakuja na ukubwa wao, lakini unajua pale kwa Mkapa huwa atoke mtu. Usimuelewa? So zote zitakuwa ni mechi kubwa na
huu ndo uzuri wa kushiriki michuano mikubwa barani Afrika. Of course ningependa sana kwa mfano Yanga bado endelee kwa Champions League, lakini hata kwenye Confederation tunapata bahati kwamba kuna mazembe kwenye kundi lao. So sisi ambao tunapenda football tuta enjoy mazembe wakija hapa, tutaenda kuangalia, tuta enjoy raja wakija hapa, tutaenda kuangalia. Kwa siku za karibuni tumeona mpaka national ahili analetwa hapa, tunakwenda kuangalia mpira. So nafikiri timu zote mbili, hizo mechi zote mbili nafikiri zitakuwa mechi nzuri, kwa mechi nzuri sana. Hivi mzee anajiambia kipi mashabiki wategemee kesho? Mashabiki wa Simba wategemee nini kesho, na kipi wategemee kesho kutwa pia? Mashabiki wa Yanga kesho kutwa, kesho mashabiki wa Mnyama. Cha kutegemea, of course ukiangalia kwenye mechi zote mbili, mechi ya Horoya ni mechi ngumu sana. Unaelewa? Yes, mechi ya Horoya ni mechi ngumu kwa sababu Horoya wanaona malengo kama Simba. Wao kufika quarter finals sio issue. Wao wanaangalia semifinals kama Simba tu. So katika mazingira hayo wanajua umuhimu wa kushinda mechi ya nyumbani. Kwa sababu najua kwa Mkapa watafungwa. Yaani hiyo anajua. Kama kwa Mkapa tutafungwa. So if they have to stand a chance ya kwenda kwenye hatua inayofuata, ni muhimu afanye nyumbani. So nafikiri mechi ya Simba na Horoya mechi itakuwa ngumu sana, na mimi sitakuwa surprise kama Simba akifungwa kwenye mechi. Horoya ni wagumu. Lakini Yanga na Monasil, Monasil of course sote mkubwa sana barani Afrika. Sote mkubwa barani Afrika. Katika mazingira hayo Yanga unaweza kufudi na kupata sare kwenye ile mechi. Ingawa haya tunasema na football ina vitu vyake. Unaweza kushangaa Mnyama kadondoka pale kamchakaza Horoya tatu safi away. Umeelewa? Safu Yanga unasema angalau na mechi nyepesi na Monasili akapigwa tatu. Ikae imekuja kinyume chake. That's football. Bwana, tusije tukaenda kuitabiri sauti yako ikaendelea kutumika tena.